hivi ni kazi. Sasa si mumesikia hii watu ya kuzimia wananilima? Ati wanasema saa hizi wanazungusha iko recording nyingine kwa maredio. Ati jana walikuwa wanazungusha huko kwa huko Bondo. Sijui ilikuwa Bondo ama Migori. Ati wanazungusha ati mimi nilimlazimisha Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nataka niwaulize. Nyinyi watu wa kuzimia. Nyinyi hamjawahi kupigia Uhuru Kenyatta kura. Nyinyi hamjui tulimfanya Uhuru Kenyatta awe rais kwa njia gani. Mimi nataka nyinyi watu wa kuzimia wacheni utapeli na unafiki. Saa hizi nyinyi watu wa kuzimia mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa rais Uhuru Kenyatta. Nyinyi mlikuwa wapi siku ile tulikuwa tunapigia Uhuru Kenyatta kura? Hao watu wa kuzimia walikuweko? Wanajua tulipigia Uhuru Kenyatta namna gani mpaka akakuwa rais? Nyinyi watu wa kuzimia wacheni utapeli na wacheni unafiki. Wacheni kujifanya ati mnapenda rais Kenyatta. Sisi ndio tulimchagua rais Uhuru Kenyatta. Na mimi hapa hasla, mimi ndio nilifanya campaign kubwa ya Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na wanasema ati ilifika wakati ati saa ile ule Maraga ati alisema ya kwamba ati twende turudie uchaguzi. Nyinyi mimi nataka niwaulize, si tulikuwa tumefanya kazi kubwa? Si tuliamka mapema tukapigia Uhuru Kenyatta kura akuwe rais wa Kenya? Sasa nyinyi mimi nataka niwaulize, nyinyi mungependa mimi nimwachilie Uhuru Kenyatta awache ile kazi mimi nilikuwa nimefanya pamoja na nyinyi? Bana hata mimi nataka niwaambie, hata kama nililazimisha Uhuru Kenyatta, kwani nilifanya makosa? Nyinyi mlikuwa mnataka aepe ile kazi tulikuwa tumefanya kazi kubwa ipotee? Wacha wao watu wakwende kabisa. Wacha nimwambie watu wa kuzimia, wacheni zenu. Hata kama mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta aendelee na campaign ndio tushinde uchaguzi, hakuna makosa nilifanya? Ama mnasema nilifanya makosa?